Na mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa hizo, ni kuwa msafara uliobeba mwili wa aliyekuwa rais uliondoka kwenye chumba cha kuhifadhi maiti chele saa moja kasoro dakika kumi na kuelekea kwenye majengo ya bunge kwenye shughuli ilioambatana na mpangilio wa vikosi vya kijeshi vya Kenya. Jeneza lake lilifunikwa kwa bendera ya Kenya kuashiria heshima za mwisho. Saa moja kasoro dakika kumi, chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, jeneza lililofunikwa kwa bendera ya taifa liliwekwa kwenye gari la kijeshi. Na kuanza safari kuelekea kwenye majengo ya bunge kwenye shughuli ya kutazama mwili wa rais wa tatu wa taifa hili, Mwai Kibaki. Msafara huo ulipitia barabara ya Valley Road, kisha Kenyatta Avenue hadi Uhuru Highway, barabara ya Parliament Road, na hatimaye majengo ya bunge saa moja na robo. Wanajeshi wa Kenya waliinua jeneza hilo na kuubeba hadi ndani ya majengo ya bunge, huku bendi la kijeshi likicheza nyimbo za maombolezi. National salute! Maafisa wa serikali na wale wa ngazi za juu walianza kuingia kwenye majengo hayo ya bunge, huku wanajeshi wakiutayarisha mwili huo kutazamwa. Dakika kumi kabla saa nne asubuhi, naibu rais Dr. William Ruto anafika kwenye majengo ya bunge kumkaribisha rais Uhuru Kenyatta, ambaye aliwasili dakika kumi na mbili baadaye kuongoza taifa hili kwenye shughuli ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi huyo aliyetekeleza mengi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha elimu ya shule ya msingi bila malipo. Mwili wa aliyekuwa rais hayati Mwai Kibaki uliwekelewa kwenye kitambaa cheupe kuashiria alivyohudumu kama rais. Askofu mkuu mstaafu wa kanisa Katoliki Cardinal John Jue aliongoza maombi mafupi kabla ya shughuli ya kutazama mwili kuanza. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father and the Son and the Holy Spirit, as it was in the beginning. Rais Kenyatta na mama wa taifa Margaret Kenyatta waliongoza kwenye shughuli, wakifuatiwa na familia ya Kibaki, naibu rais William Ruto, makamanda wa kijeshi, spika wa mabunge yote mawili, viongozi wa walio wengi bungeni, mawaziri, maafisa wa ngazi za juu serikalini, wale wenye ushawishi mkubwa nchini, mabalozi, na hatimaye wananchi. Shughuli hiyo ya kutazama mwili itaendelea hadi Jumanne na Jumatano kabla ya ibada ya mazishi katika uwanja wa michezo wa Nyayo siku ya Ijumaa, na baadaye mazishi yake nyumbani kwake huko Udhaya siku ya Jumamosi.